Boum! Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Vidéo très important. Vidéo mouhimo. Wakatikao. Alaikum salam, ma mamana. Alaikum salam. Bakunulia. Partagez le direct. Les sujets de l'Union, les sujets Yahouana ou me Waili, Wakaufanya ou Chanf, Harungweka ou Ratsuparo Ziona, Haruma Intiahak, Karjaba Kazitsufani Shiha, Shangarjoka Yangabu Masarambav, Garjoka Yangabu Ma PD, Haruma Intia Komor, Sha, Ezafani Shiha, Zapiblie Loa, Haruma et réseaux sociaux, Karjajo Shida Ristahamil, Wakatikao Mimi Turam, Mimi Turam et Mwanadamu Ufanya Zerongo Zila, le Jilahe Satili Kapte. Le Jilahe déjà Tirambwe Mwanadamu. Cha avec le respect. Avec le respect. Wallahi na Mnyezi Mungu. Mwenye uniumba. Et Mwanadamu, ikao, doafanya uchamfula. Doafanya uchamfula. Wa filme, wa publie, le Jilahe. Wakatikao Mwanadamu. Oui, mwanadamu ikao, haini mrundami, haini mrundami, o wakati kao le jilahe, linambia habari. Linambia habari, o walokomo, la plupart ya haonti pia, washindu wa rambuwa le ji, wakati kao karjavumbua. Wakati kao karjavumbua, sha haini mwanadamu, ya ishia le ji, na muzisa waindu, wambu wemru katha, waindu, wabwe mdu katha, na wode mwanadamu mimi na mdhani. Wode mwanadamu mimi na mdhani, wakati kwa mwanadamu, ya lo haruma, ya vide ya hau chanfu, ikawarja jerzilani, jerambie daula, rambie ni mafundu wa Komoro, rambie ni miraya haka, ya ukaya nga wama responsable. Hauko mwanadamu wanu, wallah, wallahi na Mnyezi Mungu, wajuka ajali Mnyezi Mungu ya behibaya harumaiti, Aukano kwa madazinu nga zifanishi hao depuis très longtemps. Kariti wa jinga. Deja nga wanadamu banu wangu hali hasa piblilo. Rahanja toa konkluzio he mwanadamu mwanama Ahamada Walia. Shezo nju kwanza nani. Haini nungu Hamada Zinu zijilio. Harumeti ni mloma responsabilida ni mafundi. Mlo harumeti ya haru. Matuparo juha. Mazonesa. Hautukivu. Mawana na uchafu, wanaume wengi wa jilondo wanawashi, wanaume wengi wa vahau milala, wanaume wengi wa jibaliwe shiu sarambavi, wanaume wengi wa jituwa jilondo wanawashi. Zila kweli kauziona, sevule ngaramba kakasufanishi yao, gazi litabisha yao, emafundi kwa japaru wananizo, emafundi kwa japaru wananizo, isha izo minanzuna behinga, izo minanzuna be, lukaya ezafanisha arme video ila, utukivu, uchafu haina mwanadamu ukaya banu ngabo wanadamu ikao zero zaha waumba wanadamu shawa wotsi wanadamu zesura zaha gono wanadamu sha zero zaha wotsi wanadamu ozi nyama wanadamu ikao wajoke mwanadamu wengu wanonambi zijirio gwamba wa ulaba gwa komante wa ulaba gwade ya wangu banga namba ngombi zijirio. Mwole video naifanya jana na onesa ukaya mwanadamu ya renga. Imanya nye mbehoda honi ya mberje. Ula ya juha ya mrege mrumshe. Namba yoti njema wajuha makalboshi na majiru. Wanjia haruma ze page. Za, ani, za habari za Komoro. Neze youtuber. Gwa menasa gwa mwe mihinri. Auka wanadamu wenji rujoka. Ratunda ze profili zao. Ratunda omo hao.
Omoha o no handuza o warengwana na soha walala na o warengwana na soha walala na o kutsonwa ko wona haye wanadamu wenji wanjia wa critique bangaramba o ka c'est pas normal c'est pas normal hojuha wambe hau wa critique hau wadeye wanuka ngwamba o yinutsi njema o usilamu permete uwane wamba uzizie Homhono, kujashinda. Zizie hehanywa, kujashinda. Ziko zizehero. Ala fubo ma cinema, nusu ya hema kalbush. Gasibanu garambe zebe na hii. Garambe kase pa normali homdure nga mwanyanye mlumshe. Gamambe kwa itzafira hako. Rane jajarme suje hango. Gamambe itzafira hako. Gamambe za upasa hingu. Auka nyuaneda mumluma rate. Nyuaneda mumtuna hata roho. Nyuaneda mtuna hata hikma. Haukali angamu. Subhanallah. Maneda mungu nesuka ya tinje mahorengi mru mshahe mwanyanyu. Wehi nribotura mwevi privi personel. Gamjodoka hule mubabu. Sharamdo jabati shamzima shababi mzima mre mabeyo ntsani. Hata yasone kote mrajina. Maweli wakazinu tinje maezo mrendao. Mample disson bi mamati kaza numre de nay kanamba ni na face watukuf désolé il élimine rongoa cha il messagine ikao o wa komori ne mafundi ya go ma responsable ne sigilio go ma dhoma na ne sigilio wakati kongo unao wana wenji wana umewavaya uvazi la kinrushe na o wa komori wajibanyo nay wajibende wanawash Yabori njua ukaya, iyo zizi na zizi na zizi za birane. Yabonga ramboka njima dhwamana hatu ganyima responsable. Njini mafundi wa komori ganyima responsable yu komori. Njimi jia hatu ganyima responsable. Yemiraya ya hatu ganyima responsable. Wakati kao si ujua kwa uchamfuno ufanyeshiha. Rika urambuwa si ujua si urambuwa ya walo mapede walo jaro. Shaye tabia ya ukaya maname na maname wadore mana. Wado film, wadore ma papiza papiza, ça nous fait vraiment mal au cœur. Et quand intervenir l'ongoa, parce que garjo kaya yes joka uri hundra, le bayel jo jarma et tigel jo urenga rema inos, roa kausans en os kausans. Si rizito rizito usans, garma biaon, hau kaya wou chafungu o komori, harme mi djihatu la pipara mi djihatu pia, garwe ma pedone ma sramba via, nyu wadziha, nyu hambam jimhu, Nyu hamba mraya mihu. Nyu wadziha. Kamjaparo zonesa. Nidawula. Nyu anedamu pia mahimilensi. Nana nyimafunji. Ema kama nazoji na beba ni manedamu woi. Yafanyo uchamfunu mimi deja lejila. Sati mjua. Mtu jitrompe. Lejiti mjua. Woi mwanama mwanzani wangu. Gambuni na be mwanama mwanzani wangu. Shop. Yeheli hangu miti juvu mba zina. Yabwele wanuka namba uka kutumfu mbuwa bae mwanzanwa. Kutumfu mba bae mwanyanyo. Kutumfu mba bae mwika ugo mjuo. Miti juvu mbuwa. Alonzo, kuna ushida wa beni mfumbwe. Tekitwa. Kwenye shida wa beni mfumbwe. Yeshitula mweka lufu mba mluzina. Eka hujanyu meni. Ngoni dungwa basa. Mika lufu mba mluzina. Yabweke naone sokaya ganjo mfumbwa. Miti jitabishe mba mfumbwe. Nsina wakati njuka uvumba mdu. Gani na problemu? Mituna mu mitu uvumba mdu. Zevido zangu zote pia. Ganjwa ubloke alonzo. Ok? Fa o diable. Saba nitu uvumbua. Mitu uvumba mdu. Mimi kado uvumba mdu se mesaje za hangu. Mitu uvumba zina. Ye mesaje angu gamu ilanse. Na ambio wanama. Na wanzani wangu. Ndila umweda una nesirkai. Et mon adam oui déjà la plupart de mes amis wench gamrudinabe la plupart de mes amis wench wam identifié njaji trompe Alonso parle pour que je te bloque parce que j'ai besoin de te bloquer ils ont joué contre nabe wakati na one vidéo haukaya njashi na résiste na one image njashi na résiste na ona ça fait vraiment mal au cœur. Ça fait vraiment mal le cœur. Ou lisa, ou tabifu,
Udu du fumu. Nja jo shiden resiste na bega mangale video. Ihisi. Ou mwana me pe den fila jida jo shiden resiste. Nja jo shiden resiste na galien resiste. Ou mwana mshe de joba gwangalu e resiste. Ha ou mwana mshe de mla joba gwangalu e resiste. Da hatu wana shohat. Ou tu lwa zengo si kar shidi lamba garangali yao. Parce que ça fait mal. Gel jlambe lume na lume. Si on a vidéo, on a dit, si tu poses ma question, même tu l'as, ça va le dire, nous avons dit, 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 nous an ouvert na bika mfumbu wo. Jamais nous mfumbu zina. Yeti de malaise hangu. Mbizinji mwa na nisu. Misi de mfumbu zina. Misi de mfumbu mdu zina. Yabon zina wakati njo mfumbu zina. A n'importe situation. Naem, va là-bas. N'importe quoi. Ni mfumbu te ki toi. Zina mfumbu wa. Watukuf. Gamblongoze mabani hangu. Gamblongoze mazababi hamadami. Gamblongoze wanama. Haukaya miti liokashi. Mikado vumbwa mjishaunu gamjo vumbua. Haukaya ihodo hatu minapuha. Ihodo hona zalhani. Ihodo hona eshi. Yeshababi wei hapuha rumo mjua moroni. Ya wekatabaga masume haukaya hundo mjini hangu. Hundo hangu. Hundo hona zalhani. Hundo hona eshi. Gayanzo mazababi wa mjua moroni. Warengesha babi wei. Wamrengesha babi wei. Aksyo. Wamnike. Wamnike section. Haukaya ulisa. Ochafongo existo harme edunia kajaraya. Ochafongo existo harme etsi kajaraya. Shawa ingupu wangu sheo. Wihede hule. Chartu filme. Chartu filme. Wenese uchafu. Bo ufira na ufanyo uchafu. Deona mwana mihamenda we. Le jila hongi le detekte. Le jila hosa li juli wakati na sante. Na jipoze de kestia. Na zoni juwe mwanada mwe na ishiya leji. Wakati kwa evidonja shida niangali ya jau. Evidonja jo shida niangali paske sa fe vle mamal. Che wakati na ishiya. Tiaba we mdu katha. Le jili nunga la mumba haba. Da ike tila wakomo nga sina maamitan. Che tishidi tila mbuwa ya latuif. Tishidi tijua li nu jila mbundami. Linu jila mbundami. Ya wei katsamba duka ya manzani wakau ya shido na ye plosh. Wa mjua le jila. Wa mjua le jila. Izo juka za rambiye. Rambiye wanadamu. Hauna bie mazababi. Wanadamu ya jipasheo. Wanadamu ya nguriposheo. Ikawbidi wanadamu ya ni kwa sanksyo. Wakati kao haini mru. Mumrani, manzani, yabe hangwambo womdu katha leji, womdu katha leji, leji lokali jatlawa. Leji lokali jatlawa. Tilofikiri mimi tijitrompe. Wakati nambe, ha? Uyama mdu katha. Ha? Leji lunu, subhanallah, ya latif. Siye, waka mdu ya wana nabia tiram. Walungu juma nadamule, wala mdu katha. Saba wodu nampansi. Wasaya na biaturamu. Ngojuma na demu la mdu katha wodu nampansi. Subhanallah. Shababi hamanda we. Shababi hamanda we. Gosubu tufanyo nguza kibetani. Wawufo zembi utije film. Wawufo zembi. Ngoji film urende. Mwaname na mwaname. Saani. Ntuone ani ye. Isu shahawa hindi. Isu shahawa hindi la mwaname na mwaname. Wewe ule maungu bande. Yo ule mungu bande. Nogo za uchafu hamandizo. Zilu haliliwa. Idu amba gasina mafundi harumansi. Gasina guvernoma. Watoni kanada mwa opinisya. Hauma zababi. Njavuba mraya. Wawangu ikaw rakada sinao. Rakada sinao. Omirani haka. Rijo kaharmo mi ya pia ya hitsi ya komo.
Yemira ya pia ne mijiak. O uchafu nguo harme miji. O uchafu nguo sha zinu sikardo ziona. Mazababi ya hemila ya hatu wa mchwa mwenede Muhammadu bila hunu pinisyo. Mtimbule wajarme mabangu. Na muabihe. Hawkaya ntujitrope. Harma ze group. Zahe ze page de Facebook za hatu. Ne mabangu ya hatu. Ya home jiwa hatu. Wotsi pia. Wotsi pia. Mwenede mungu diskute wa. Le jilam lukava. Ye jilam lukava. Kabati ya tante. Ya vuba mrumrajina. Chale jilam lumzima lio. Tonti pera mfikir. Ala fuga muhabio. Vraiment. We mwenede mumsubuti. Wofao zembi. Riko ujua kaza lugozi nwa uzifanya. Hauka rangu komo rika ujua zitobieza. Rangu komo rika ujua kawe mchafu. Shake jaka ubidi ufilme. Kijaka ubidi ujifilme yale tuifu. Ria mnyezi mungu. Gamanzuwa nende mwenro ni mabaya. Yekarabade mafundi, mafundi wa lokomori. Okwado laanize lugozino. Okwado zamba. Okwado zonesa utukifu hao. Yudi manarabake mafundi kwa maresponsablo. Yenda ulangu wa maresponsablo. Save dir kwa sa. Uchafu wa bada unu wanaume, wanaume, wanaume wa hili. Wasubitu wa hermerizo sosyo. Wadu hambe papiza, papiza ya latifu. Papiza. Ha, leongu fanyo ya latifu. Rugu hamadi zuzuru nguza mwenende mushida subiri. Ni katika komori, wallahi na mnyezi mgu. Ye katika komori, wallahi na mnyezi mgu. Gonjwa ta kutunjwa tena. Jukati hupaso pasua. Jukati hurimbulio. Nja jukotele ule ukaya ngomenyo. Gamtunga oyensi ya komori. Mnyezi mgu jabi heba ya lebe. Jusa rume tiki naka ureme famia. Lebe jusa rume tiki naka ureme lebe hula. Lebe jusa rume tiki ya juta ganyari wa jata haka. Reze fami za haka. Ala fusi garu mambia honi. Deja, gambra mboko wanulami. Ye promosyo ya hangu. Wa urazala wazima. Rangu ya moroni kamil. Wasawa, gwarambu ya manadamu. Wajue manadamu ni mfumbu wao ni mrongo sawabana. Na mwambi manadamu wakasa ajituwe nguo. Hatuwe nguo rangu hale. Shaba hardi ajituwe nguo tena. O uchafunu haka ufanya shari do dute. Kajaka udute kakajaka siri. Rikasuri kangu zifanyo. Cheba tani na uchamfu. Na ukaya. Hapuwa maha. Ha exagere. Izo kazifanyishia. Nungu za ududu fumu wa ududu samu. Maname na maname. Udos mutuamba papiza pazimpiza. Humeriteku. Hamweze suwazaho. Ani. Heni ya vani wanasome hitima. La plupart on est de mwenji. Wa plupart on est de mwenji. Walo imu wa mvani ya yeye. Wa mvani ya kanda yele jila heka lija finitrewa. Nda yewa yewa kawurangwa malanda yewa. Izo njukwanza ruhambi. Wallahi na mnyezi mungu. Mnyi urumba. Si jete avec toi. Si jete oblete. Wema nama manzani wangu ni jula nao. Wallah. Joka uhelelea. Yekai makaseti. Waloi muda wenawe. Kwa jahulika koreksyo. Wahonesa ukaya izo wafanya kazi lendo. Na mbaki na upende wahanyo. Shamtude uberumarezo sosyo. Haukaya membe wanada mwalohu numanga. Membe wanada mwalohu nufaransa. Membe de wanaswara. Uchamfu hamada ula. Wawufanya, sha wafanya haporno waliwa, wapiblie, sha kamna unaume waili, bu mesela mbavi ya shonga, bu wachafwa shonga, udo filme pour avoir quoi, bu cinema, jongi kwa wade waro, sisi wasaye. Banozi ritabisha atuduka ukaya upendeka uti wanguo, natina uhalalishiwa, haukaya yedawla nguwajua kwa japaru ni kawandu sanksyon. Natina uhalalishiwa hauke mafundo komo nguwa uyavu kwa japaru zonesa. Natina uhalalishiwa haukaya wanaume nguwa vayao leso na magauni nguwa tlao milala gamzona on. Yabwe zonu nguwa ikao ya daula ya komori. Nana ya mafundo wa komori. Nane mijihatu mibaharia. Ya mijihatu mbahara. Gamjua uzonu nguwa zontipia. Yabwe ipo njo kwanza nami. Sepa welcome tomorrow ni. Tu.
harimo imiji yatwo cyafungo fanishi yawe yemiji yatwo izayo wana masarambafu yemiji yatwo izayo wano mapede yemiji yatwo izayo uwachafu kabatsi mbajo hospitalo mjini hao kabatsi ngwao zerongozo zalalishwa harimo iti au kakabatsi mbapalo ni kwa sanctuary yafanya zerongozini yemiji yatwo pia ngwa halalia udara gamonezi jilio zinuzoti pia gambrambu wao ezembu nai ezifanishona yi gono mungu na resiste neze tambu zahe soti pia rizalo ni mamaskini rijuwa haru matambu na sika janjaru mauchafu kajanjaru mauchafu wala kajanjaru mangu za kibatani emelaho yaku juska metina mamaskini na mimi ni mambiao ni banubu wa komori wa tukufu mimi turamu harumu mazababi wapuha harumu mji wa moroni wakawana na uchafu mimi katsono mwanadamu mchafu yongyo tare najua kali nupede mu mwambia ukaya kutuka ntivano kutuja kuplasi njaka uezite izo gizo tare haukati mwanadamu na wangu wakana uchafu homrani ya wekati jaba ntizilani Jesu le revolutionnaire de ça même nous aller vite kawambia ka c'est pas normal. Awe punju kwanza nabi. Imwanadamu we imwanadamu ikao. Na some hitima hata ya wasulo wingu. Shanga juwa ukaya lejilahe. Haini moto ya puha. Ya zalani habazi madenae. Ya tsabu habazi madenae. Ngurambu ukawe mgu katha. Rangu wakati mimi naishi ya timdhani ya timdute. Sevuloti la wakomo ringasi na mahamitanu. Safe 5 ans que je suis pas komo. Shale jili nuwe mgu katha. Directement gabu yani paran babotura sabongo jote video ila ya papiza papiza olamukada wondo na mbania na wasaya tena hambabotura sabongo jukaya botura sabongo juka ke video ila olamukada harmane de matimizi milliers et des milliers de personnes des promotions rakawadzima riko kawadzima jusqu'à maintenant haini mlungu ambonda yenda yenda ye koma tu vas faire le hitima wakati ka utafunua karma byao nongo njwa takutunjwa tena izo njo kwanza nabi wa komoro watukufu mnyezi mungu narnike khatima njema yarnike muso mwema Nyezi mgari jaini yezi joka na heri. Bango jo hunda mapede na masarambavu. Ikawa hazi haondiyo. Ngwa jo hoya wakuma te wambewe hindu. Gari jo wa uchafunu kango fanyishi hao. Cha onsambali. Onsambali. Si wananizo, si uzamba. Cha leo hoya mwenezo sosio. Uwati ubinadamu. Ujo udoonesa ulitabishe zero. Utabisho umati wa mkume zero. Utabisho azizatu zero. Weyakayanua na umewa hili wakuma ndofanyo chafunu. Na deniri za ule bepa pisa pisa. Udoli la hama mdu mzali. Kutuna haya bojiru. We cinema. Garamboi wanzanoho na unike koreksu. Watijado katineze hitima za rabu jukamba gozi somo. Na wahunike koreksu beo timwana damu. Wenu husi. We shetwani. Lujo ukatari gamu kusoma hitima, hitima, hitima. Memlo hanyo gwajwa ujwa, gwajwa berate hitima ba ulanda weleji. Garambule na, njajo parofanya vokali mgeisha beka wetitiram. On se kone depi peti. On se kone langwa katilo watiti. Cha, si suho buwe matuwa hakuze rongwezo zani sofanishi harme komori. Zani sofanishi, hachaka jaka ufu, aniga jaka ufu yuwa mpibliki kumsa. Alafu nidaula, nidaula, ya kaka mjafanya reaksyo. Ya shababi wema mjula shawiri. Ya wonga ni maresponsablu, ya wonga njini hazi hanyu ndiyo. Fira. Njini mafundi, samahani. Ya kaka mjajwa malani zerongo zinu. Madwe zirongo haina wakati. Zerongo zinu za joshanji. Ya po zirongo zinu nyi ujibwa nizu. Hawkaya setfasi, si wona. Wanashwa hatu mwandeo sawo hawazi. Sha mrumshe. Sitara, cha ye kairisa jamrume wambangu helwa. Ye kaula manamushe gejajo lipaswe zitwa. Hamade helimu. Gejajo lipaswe zitwa kaula manamushe. Rijuele wakaya we mrumushe hahadalo sha.
Weide uko ufanyiwa. Shama na mme kafanyiwa. Wei mru msheha menyo ya kili ni maname. Halala nae hamfilme. Shangu piro harmaye nzia. Normal. Seria. Na ikei watu uona haya. Shazinu. Zinu. Haa. Hai. Uhoza ya latuifu. Nyezi mune niki khatima njema. Yali niki musomwema. Yali niki taufiki. Risikiniane. Yojo ufazambi ya tifilme. Yuni maniname sababi wei narimumamabe ye ni mabani hai. Na labwa ni mabani hai. Na wamlaa ni mabani hai. Na nasa cinema. N'importe quoi. Karambula nao. Mimi kabati manzano wangu wala manama. Raenshi hudzima. Razalana wadzima. Ujongu nungu waka kanjika nae. Ganjo shina nambu kawe mdu katha. Mimi nungu wa mdu kujolambua. Yabwepo ni nambu hewe. Mgu na mlete cinema. Mtije mwanga mzenti ya hatu. Mtije mtogo mnyezi mgu haka usenti ya komori. Baga sinu wadzaza hatu. Yone mana sisi nko ula ane zendu na hii. Haukakabe yalo hija leo ujanduwa ntipia. Yekaka mlongo gamlongo pour hifadhi ma mère. Gamlongo pour hi ani pour protéger nos mamans. Et le soir. Ne la na ikaw de rifanya ho. Yabwe ponju kazan mambie. Ngo onani ko urongo wa si usi wa mesef doza mgu gerjila mbe yinu. Yekatika komor. Wallah. Njo hud ani. Njo hud deranje. Njo hud tabisha. Alafu gamlin le ze reaksyo za ho anzanwa. E wanzana hongo wacho hufanya. Wacho hupa hamafura. Haukaye wato hujua kwa naura mbwane jila. Shasi siranshida sinawi. Rihujua o. Rilambulana o. Rangu watiti. Ratabwada sinawi. Sari rambwane jila o. Rilambwane jila o. Nabalu zinu zihumerita wakatika. Zini zoko ufanya. C'est pas que la première fois. C'est ton travail. C'est ton travail. Yone mana. Kaubiji, wakutukufu, ufukara kwa pwamila. Ufukara kwa pwamila, na lombe mnyezi mungu, ze subla zidokaya, ya ujoka na mwana, ya mwembele duwa, ya mwana ya tilunge, ya tikano matomale, hauka matomale, upataibu. Matomale, upataibu. Mbuna tijirenti ya ukaya, Gamanzo ni vae siri ila. Mbuna tiye jensi ya ukaya. Gamanzo ze koshi ila. Mbuna tiye jensi ya ukaya. Gamanzo ni gari ila. Gamanzo moto ula. Yala tuif. Yeke matu ya honga yu male. Wallahi na mnyezi mgu. Gojo nda wa ani. Gojo firwa. Neka hu firwa. Yabu hula aniha. Hunu duniani nana akhira. Na nyinga mjuma na damu ikao. Yenda hata yafanya nguwa madizo. Mwono umati uo. Uka mnyezi nguwa ato uka usawa angamizi. Eizo manza udo ujamra angamiza aso ntipia. Nasinga mjo uka ya owadzaza hatu nezefamiza hatu. Ngoma inosa. Kwa tipar minizo. Shahezi balikaza mguna mkume. Ngujo hukumu. Ye mavoma na wadawla. Ika uramba sima isilamu. Ngujo hukumu. Ye mafundu wa kumori. Bandera mba sima isilamu. Na ukwatu urumiesha na shaki usilamu. Zerangu zinu raidi mono manami. Hava ya gauni. Hatli ya postish. Hava hamlala. Hare memnami njipu. Nguzino ikaubidi. Nyinyi nti hauni mafundi mzilani. Wallahi na mnyezi mgu. Baleka mja zilani. Vala mwone sauka ya zilangu za kaubidi zijira armweti. Zilangu za kaubidi zirangevu armweti. Zerangu hizo kamtuzonesa. Kamtutukiwanizu. Shambazi hanyo mdazi. Yabu njini gani makomplisi. Haukaya mdulo komplisi. De mwanadamu ya unaombi zijiri yo. Yato uzikozizi. Yato uzirongo. Kejamba gamjushita mwanenizu. Shana mtozamba. Wanadamu hamada wanu. Wani kwa sanksyo. Wanadamu hamada wanu. Zenungozi nizirunguze. Shamtuwa liberte total. Yabu gamjushita uhara. Gamlone soka. Nyi mafundi mloyo hokomori. Nana e mafundi. Nana e daula. Zinungo ikao. Mko uzanza. Nyuzifanya. Haukaya. Yekaka mjazi rongowa. Wallahi yabu nyuzanza. Garanzuma neda muula. Haukaya deja kwa jarongo wa shizungu. Ya juamba ukaya. Ema etranje. Wajua ulambu wa ukaya. Wanu si wazungu. Wanu tima Afrika rajina. Shawarongo wa shikomori. Yawe shikomori shila. Wanadamoti pia. Wajua ujua ukaya.
wanu wa Komoro. Nyezi mgu narniki khatima njema na mwisomo ema. Uchafu hamada unu wanadamu wanu wabihu wado ula wata wahifa. Haukaya yone sakensi ya Komoro basi. Ce qui nous fait peur. Do nyezi mgu horere ya beya harumansi jarangamizi. Hamugu hamada zila. Anafuga muhamyobo sinema. Gabo mapede wenji hamada walo harumansi ya Komoro. Na uka tutufanya video za uchafu. Wafirana wa wazibenua. Kwa tuzibenua. Ukafanya hila ula nibu sinema. Kwa uzifanya odi za taza. Jiwa tataza o. Gabo masarambavi wanawanao majuda wanawashe wenji walo hunu. Wavayao na hii, wavayao sinruse. Na uka japano jifilme buwa hilo hao. Mruhamada ube sinema gujo luamba gujo soma. Gamjo soma hitima. Gujo kube yandoyo mruhujo lejila. Maneda mundo hujo lejila hujuka ujo umhadai. Apo kama mbima ewanama, wanzani wangu. Promosyo. Lupa zima. Alafu, na mziho partaje video. Na mkena dhanda ukana beraka. Neke video ila mui partaj. Ye video ila mui partaj. Ilange salise o yeti. Neke nti ya komo li salise ha wati azanti li salise ya. Uwanda mina we. Na mkira dhinyo aneda mumlonere video ila. Ye video yo yizima. Na yizima ho jimlifu. Ye video ila itibaki. Be video ila ya ululufumuo. Ila video ya ulabisa. Ila video ya uchanfu. Ika haini manada muyaona. Haini mwaneda miyaona, ya shida ya resiste yaona mwaname wallahi lopede, gamrudi nabi. Haini mwaneda yenda hata yaona, ya vidole ya shida ya resiste, ya yangane vidole ila, ya hisa lopede. Hauka ilati vidole ya mwaname bila shida yangali ye. Hoshida wishi, tso ishi ya leji, papiza papiza latifu. Nyezi muna niki khatima njema. Yari niki mwiso mwema. Ya hifadhi yonzi ya haka. Kariti wajufumuo. Ima nadamu deja. Mimi rangu watana juparse video na isha leji. Saba wa imru katha. Directement, je me pose des questions. Wa imru katha. Sans que je demande personne. Si parani manama homrani. Hanabia tulam. Ele jila. Ulam rukadha. Directement yon rukawla de manada moumina mfikir. Si parani mruwasaya. Hanabia tulam. Le jila ulam rukadha. Wawu anruwara. Na wasaya tena. Gabo yandi ya para tira mwanamshi. Bo tira. Eba la hujue mwanedamu ya kaufanya uchafula. Samba yendo. Handaba ula mdukada. Wawa ani sita. Randiso. Diskute. Shimraya. Shimji. Rojuzi sola mwanedamu hiri. Rijunruka haini mzima haru mwanedamu atimizi. Mungu mitani huenda. Rikafa likinzima ya udute mru mzima. Ye mru mzima uo rijunru sonti pia haini mru luo ya mvumbua. Lejila ula mru katha. Lejila ula mru katha. Lejila ula mru katha. Lejila ula mru katha. Hata sonti pari konkluye sura sata wondaye. Ala fugaru mambia honi. Mru hamadu wa natiji haru mabankwe. Natiji haru maplasi. Yo hujana dungwa. Aukaya wandu hamada wangarjoka wazifanya hon. Bende wa uzifanya depuis très longtemps. Chaka japarone ye seni ila. Kajaparone ye mizeri ila. Kajaparone ye antu ila. Kajaparo ne katastrofu ila. Shabanda rijarzo na public. Yodema na njua unambi. Kutina haya. Kutuna tahaya. Kutuna kazo ulisa. Kutuna kazo upuli zo upasheo. Kutina mbebe. Kutina mzadze. Kutina fami. Kutusikini ya huzaya. Kutusikini wanashoho. Kutusikini mbebe. Kutusikini shazinu. Wazazatu wazijua hao. Hawkaya mzaze mwenye uzaya mwana. Wazaya mwana. Ye mwana ho. Yatua ufanya hazi. Ye mwana ho. Yatua soma. Yalona viluiksi. Yalona nguo za arna ari.
Et alors, on a tout ce qu'il faut. Et alors, comment tu es king, boitate. Comme tu as un gros soin à nous, on est là. Rwazayu wanawashi wanawashi mtuo wangalia wabalao zenguo lux na magauni lux na zinkaba lux wajoma lahoni. Yaboga mjoko wanahanyo ngware mkwao. Harumaizu zotipia. Huoneke mana guyenshi, gulo, nguno, gena aina aina. Ya lux, degar, gena aina aina. Lavazi. Guhonzuka hindubo mzati. Ni mwana hoka tufanya hazi. Katina fish de pay. Yohing, haukanyo atatatu duma baraza nguzino. Shagara mboka mzadze mwenye uzayamana, haini wakati ya juinda hata haonoze nguzila, haishia kalendele jila himana hewa Allah ingu jofahamu. Yo kriz, mzadze mwenye uzayamana, mzadze ukahushia, kujaparo onayo njia yolawa. Shauka urambo kemanaho, ngena vilux, emanaho ngena mapesa, emanaho nguvayo shilux, na ikatufanya hazi. Ukaudwambi na kavane mwana hojao. Ndwede mwana hangu. Gamjirondo hama ganywa fumato kamtuelewa. Sha. Ewe we wazayaola. Eka hujishili ya tuva etlikoma. Na we hula mwakawede mwana. Abo gamambio mabani hangu. Ye plomo suye hangu. Ika ulizale hanga wadzima. Rihua wadzima. Garambula nao. Kavatu to ujua lejila he wanyanya. Karjaza lo harume mijinze. Rizalo harume kapitali. Gasinaze arodi zahatu. Gasinaze damu zahatu. Garambula nao promosyo a promosyo. E mwana damu yafanya za nguzinu omra yangu wa mjuwao. E mira yangu wa mjuwao. Haina mwana ya zali hani hamuroni ngurambu kaya we mrukada. Se la verite. Ngurambu kaya we mrukada. Karna ule ujarudo siri. Hosiri de lezina. Hosiri de lezina. Yabo mduhamadu wa mtino mbulia do jarumi mabangu. Mtino mbulia. Baurisa. Gamjoka uchafunu wene ya harumwe tingizo nga zinyeshiyo nga zekzisteo. Shawa uchafunu wende ani ndo filme bo zizi na zizi zikurazia nao. Ya dekurazuma de zizi e zizi oma anu. Sa vedil kwa sa. Wabine de muhimu. Wa usilamu. Ya latif. Badi uhoza. Burhani, ne sois pas d'accord avec moi. Burhani, tu me connais depuis le coma. Tu me connais très bien. Où suivez ces vidéos Zahangou? Où suivez ces vidéos Kofani? Yabo tu l'as bien dénoncé. Tu n'as pas dit non. Ou parlons-nous à ces fonds de vidéos. Rangwa katna du solongo. Tu parles fumba dina lam. Ou parlons-nous à? Ou kalé ongam du tanfu mamu. Hana mabe katon fumba ba woman zanwa. Katso mvumbwa ba wo mru ya juu hapa zima denaye. Katso mvumbwa ba wo hapuha, ani, wapuha wazima. Se sa di kom sa. Metu le mvumbwa zina la mnu. Se sa. Ya wo person ne me force de parler le prénom de quelqu'un. Yo luna bezu ya vumbwa mru zina. Na hei ya fanye video ya vumbwa mru zina. Si mwanadamu hasa harambua, o wanadamu kwa mrambua, o mji wa sawa rambua, o mraya wa mrambua. Yode mana njuhanze promosyo ya, ni mazababi hamanda ikangwa nishili yao, kwa njuwao, na wamnike sanksyo. Watikubali hitima, ikamru hambilo, hava ni wabaga msomo hitima, garambula nao majihatu. Ratu sinema. Ye hitima na iwanenami. Bami ti confirme. Kasura sekte ulanda we. Midon luna 5:40 na homo hushia. Na tuparo hushia haruma telefon. Chaje deja. Na rambu wakanda we. Final mati dami wamichi. Chaheni manadamu. J'ai pas besoin que les gens ne comprennent rien de ton histoire et kakouti à la mode. T'es pas à l'actualité. Yabongo Joka, hama pahaluona au télé. L'importance, y'a vidéo y'a publié. Aussi kwa jana, wana umewaili, waka uhelana, na mapapizo, na ulaba, na délire. Hein?
aussi quoi, le ogoto au secret, n'importe quoi. T'as mérité. Kou Allah nam nyezingu. Hein? Aussi quoi, l'ongon jibizo ya la tuf, papiza papiza, hamayonzi ya principal, ya mrumushe, ya bidi viro, ou abidi wame ya papize, shanzi ya ya lume, lume, lume guambo papiza, lume, lume, lume. Subhanallah, à la fois de délire dans le film, ou quand on a dit que les vidéos ne sont pas des Taïwanais, ou quand on a dit que c'est pas toi, sur le certain, on t'a piraté ou quelqu'un a partagé. On a dit que c'est pas toi. Ou comment on a dit que c'est pas toi. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Aussi, que je descends un peu au bled, je vous vois le changement. Les changements qui sont au Comores, c'est quoi? C'est la catastrophe qui sont là-bas. C'est la misère qui sont au Comores. Garombo m'yezim gouzengozi changé. Oui, chez le cinéma. Garombo m'yezim gouzengozi changé. M'yezim gouna niki khatima djema na moussoumouima. M'yezim gouyari pou ne zem bizarro anada moua djihanti nensahaya. Nyezi mgu ya ripu ya jaili haina manadamu. Ya jihansi kia zai. Hazi ya upede. Nyezi mgu aveshe paralizi general. O wanadamu watiparo bande. Hezi barakaza mgu na mkume. Na haina manamme. Ya jirenda sarambavu. Ika ungwanzu ya rengwa ni manamme hamadai. Nyezi mgu ya mbeshe miracle. Wakati ya joo ufanya zerongo. Itilawe. Operasyo de je utowa. Insha Allah. Insha Allah. Hezi barakaza mgu na mkume. Garuomba mnyezi mgu. Haini manadamu ya jihanti. Na ufanya upede. Na uchanfu. Mnyezi mgu na wabeshe paralizi za seksi za hao. Ziti parojuha. Hezi barakaza mgu na mkume. Na haina mnama na meyako jibali ya shinruushe. Ya jidegize. Mlala. Nyile. Pastish. Jipo. Mnyezi mgu ya wabazize. Usiku wa juenda tofano kwa mandizo. Zita anizisamie zitirohe. Operasyon iki ajala hao. Hauka wanada muhamanda ni, ni ibidika msa mlawa. Hauka wanada mufanyo nguwa mandizo, wati wanada muyabidi ya keduniani. Wati wanada muyabidi ya existe. Wa umatiwa, uangamiziwa. Hauka se ante general. Gambloke mjomba woy. Bloquer Mjomba Woy Tintonde, bon, l'inou raté, je sais pas qui, bon, je vais la bloquer parce que, Mintina page, y'a aucun mruya, mruya abonné, j'ai pas une page que bidim mruya abonné, ni on le mappe ça, on le dja. Va là-bas, va au diable, Ntonde, t'es qui toi? Bokalbouche. C'est bloqué, oui. Attends pas qu'à dire, bobo, comment, n'yezimouna ne kératima djema, ou anadam, ou adjihanti, no uchanfu, waheza longozini mnyezi mgu abeshe paralizi. General watiparo bande. Heze baraka za mgu na mtume. Wakatikao mgualipao sheo. Mgualipao yemila sheo. Mgualipao usilamu sheo. Heze baraka za mgu na mtume. Mnyezi mgu amba ukaya. Adoni astajiblakom. Na mni uombe ganjombani. Bahingaru huombe abu mnyezi mgu. Jailia. O wanadamu. Wajihansu kawuma pede. Ngwarenga wanaume hamandao. Henu jo eksite hamaname. Nyezi mgu mbeshe paralizi. Ye seksi ya heti paro jo hima. Banda karitsuta hawa jorere ya baya. Haukabo wenji wajwenda ma inosa. Garuhomba ubo mnyezi mgu. Heze baraka zaha. Dawambari huombe ngo joriba. Nasingar aminokaya ngo joriba. O wanadamu wajihansi. Na upede, na ufanya uchafu wa madaunu. Mgajailia zizi hao ziparalize. Ziti paro jojua. No wanaume wajilida wanawashe. Wanzo wadohelo. Wabaliyo mavazi ya shinrushi. Yeka wende hata walale na wanaume hamandao. Na zitosami ya zitirohe ziba kaza mguna mkume. Ili utujurele ya mabaya sirabaki. Nilila mbiye guvernoma. Haini mbi zijiro harumenti. Gani maresponsable. Ni mafudi gani maresponsable. Hawkanyu wanada mwabidi mdozo nesa.
Namnusui harmaze juma. Namrongo harmaze solatil juma. Namrongo harmaze darasa. Namrongo harmaze shuhudi. Mdou lani lgwamadazi mdou zamba. Wallahi namnyezen guzi jo change. Yeka usikunga bo shuhuli we mbabe warenga unusu ya shuhuli. Subu tuwambe mnyezi mgu nalifahamishe na uchanfu. Mnyezi mgu atujolele ya baya. Na upede. Wallahi joka yoyo njema. Ijoka yoyo njema. Nyimlo harmaze juma. Na ekamga mnasuhio na mwabedu wa msilimu. Mdo wambe haini mgu tujozia na itolala. Itiju. Ijoka yoyo njema. Kamtuza amba. Nyini mahakama fantom. Daula fantom, gouvernement bizarre. Vane manam tso utukiwa, mwafanyo nende mwamada wanuma wafunga. Vane zanongo zinunga mjibao nizo. Zinunga mzifanya, haukanga mlimete wa ndutu. Samantu kazi ni nyujibwa nizo. Yudi mananyi mtso wafili hanizo. Yudi mananyi mtso wanede manu mtso wapilise. Garanzo manede mwole ya detektewa. Mumbeli ya mamfungi, mumuadhibu. Ili wati jufanisha za saya. Hezi belkaza mgu na mpuni. Hauka haini jijora almuensiga ni maresposable. Yodima na mbebanu watukufu. Mnyezi mna niki khatima njima na mwiso mwema. Radio hisanro. Mnyezi mgu arasami. Imanada mwe ya fanyaza rongozi ni mazababu wa mnike sanksyo. Watijewa weisha mahitima. Manada mumjua ule jilahe kawa ifulani wa ifulani wa ituramu ya wakabati unu ala hula. Do umambi ya kayariti huone po plasi wano. Utije katu tahari huone. Na mumzidi ya nyotipia. Lakini upede wa wa sekre. Lakini uchafwa wa sekre. Changolo filme ba ngolalu na mwana mehamanda we. Uje upible mdu haba katila mitidami. Tampaka de yabu jesu telma desole. Gamta osamaha. Hedika ulo narungoa. Ikataba makani mamai. Mwasami. Wakatika ose pa normal. Ntu binadamu. Homru jua yambe a. Mwana damu waide mwana ma. Rajulani ya wazima, mwanzano wangu, lejilinu eske uwaindaye. Ha, uihamandaye, waparani manyanyu huyahambia botula, ujoka ula mrukatha. Uladi mwanada mwafikir. Waparani mruwasa botula, ujoka ula mrukatha. Uladi mwanada mwafikir. Waparani mwanada mwatimizi, kume shirini huyenda. Hani mruguambo, ulakatha. Ula wamdhani ya wamfikiri, baanda wawumjua, uondu wanada mupia wahambia wampriveka ulandaye. Ulandaye, ya wakarti wa jinga. Si lomanga lihujuao, lejilao, nana waloko mweli wanzanohu walodona yoye. Wahu, ani, deja wasawa amba ndawe, wahurambuwa. No. No. Utijuami ugo soma hitima, uka kunauli ya hitima. Gojo soma hitima ujireme. Sha. Gamtao samaha tukufu. Emanada mikao diafanyo chamfula. Wakati naishie na une video waka yanjashida na itimizi. Shati dungu leji, si mdhania, si lambuwa taba we mrukatha leji linu. Ijo mkinishi anji trompe, da deja, si la wakomuri hale. Sha, gamji trompe na mnaji. Ba, si parani mwanama, manzanoa, habotula ujoka leji leo la mrukatha, si lenge ila tihanti. Ija ba, si parani mwasaya, botula, sabungo juke mdo la mrukatha, uwondo ila waina mfiki. Ba, na wasaya tena, botula ujoka wala mbukatha, segena wasaya tena, na hewa ye. Yabo mdu hamandu woka baki anuwa banki. Tampaka de yabo, watu kufa jamalifu, na tsausi sama za hatu. Ni mjo heya, mdu hamba ewe hiri, nido mko ukansiwa, manzo uchafu utamba, na singa mjo hamba, mjibiwa, hau mtijibiwa, mtukiwa, hau mtutukiwa onsambali, shangar juhamba, haukaya mjihanti na rohombi, mdu waza ukaya, mnyezi mguwene mklume wahedu ambari, zambe zishange, eka kuna ushida wazizi yaho mhono, zambe hema kalima yaho, eka nga jueshiliwa, eka kuna ushida wayambe hema kalima, zikozi zehero ho, bandanga we muhara, ho zamba hama kalima, hata mpaka de yaho, gamjo uzaba, nezishange, Nyezi mgwari niki khatima jema na musomwema Ndugu hamanda zinuzitikaye wafanishie sanksiwe general Yo ufanyo chanfuni ya tiparo hamba ngujifilme Chiare mnyezi mgu hata mpaka de yabo Boom!